kuna mambo yanahitaji serikali kuingilia kati, lakini pia mambo yale pia kanisa inafaa kuyachukua na uzito na kuyaombea. Tunajua hata siku ya leo kuna ajali kubwa imefanyika pale Nakuru na watu zaidi ya 10 wameweza kufa. Na hii imekuwa ni jambo ambalo ajali mingi zimefuatana, ni jambo la uchungu. Tunatuma rambirambi zetu kwa jamii zote zimepoteza wapendwa wao. Tutachukua jambo hili kwa uzito na kuweza kuliombea. Lakini pia serikali inafaa iweze kuweka mikakati. Jambo la kwanza ni kuweka nidhamu kwa madereva katika barabara. Kwa sababu tunajua kwamba katika nchi hii watu wengi katika barabara zetu hawazingatii sheria za barabara. Na wasipozingatia sheria za barabara kunakuwa na changamoto. Tunajua pia barabara zetu ziko na changamoto, wakati mwingine mtu anahepa shimo, wakati mwingine barabara ni nyembamba, mtu anataka kuovertake na mambo kama yale. Lakini mvumilivu hura mbivu. Lazima tuwe na uvumilivu tunapoendesha magari yetu katika barabara. Na hasa tumeona pia aibu kubwa, kwa sababu kama kuna mahali ufisadi huwa unafanyika kwa uwazi, pia ni mabarabara yetu. Kwa hivyo tunauliza pia wale askari wa trafiki walio katika mabarabara yetu wazingatie kufanya kazi ambayo italeta nidhamu katika barabara zetu, sio kuangalia tu kile ambacho kitaenda katika mifuko yao. Na baadaye tutaona ya kwamba barabara zetu zimekuwa na usalama unaofaa. Madaktari wanataka pesa, serikali nayo inasema hakuna pesa za kutosha. Watu wale wanaumia ni wananchi wa kawaida, ambao wengine hata hawa madaktari wako na hospitali zao private, bado zinafanya kazi, biashara yao saa hizi iko juu. Lakini mtu yule ambaye anaumia saa hizi ni mwananchi wa kawaida ambaye hana uwezo. Mimi ningetaka kusema ya kwamba human life is sacred. Na kama kuna mgomo mbaya ni wa madaktari, kwa sababu unafanya tupoteze maisha ya watu. Kwa hivyo ni vizuri madaktari kuzingatia kuona ya kwamba wameweza kukubaliana kwa haraka na serikali, na pia waweze kuseed some grounds ama kuachilia mambo mengine ambao wanayofuatilia, na waseme kile ambacho watapata wakati huu wataweza kuangalia baadaye kile ambacho hakijapatikana. Tunapokuwa tunapitia shida mbalimbali, ziwe ni katika gatuzi, ziwe ni katika nchi ya Kenya, na hata migomo kama hii tuko nayo ya madaktari, tunasahau ya kwamba shida zingine azihitaji kunyimwa maombi. So tunataka kusema kwamba ingawaje kuna njia nyingi sana za kuweza kutatua shida, inaanza na maombi. Na siku ya leo hapo ndipo tulipo, na tunashukuru sana kwa maana tumepata nafasi ya kuweza kukaribisha ndugu yetu hapa pamoja na kundi lake kubwa, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunapoangalia scope yetu ya nchi ya Kenya, tunapoangalia success zetu, shida zetu, tunazangalia katika macho ya maombi. Lakini tutaona ile katika maeneo ya Kenya. Na Kenya imejibariki. Kuna hiyo mwereke hizo na kwa nasukua penanza anipata kweza. Kristo, ukiwa Kristo, ukiwa pasta, wewe ndio utata mahali tulipo. Alivea? Yani kama uko kwa village, we must be changed. Akimchawi akienda kibao pale, ndio sasa for Jesus. Somebody say men for Jesus. I know you are coming of what, brethren, they come together to win. That's what is happening. I house. We be together for us. How many days? Next phase of this, we shall be at near now. Kwa nchi, na tukichukua maeneo yetu, tupewe mataifa. Lakini nataka za chief, sasa atanibia samimi sana. Ni kubandishwe na upako kupitia taking dominion in South Africa. Wengine waende India, kwa sababu mtukana samimi sasa. Si mtu wabandishwe, answers prayers.
Tanzania is of prayer and fasting. The entire of the region, 10 counties, we so ni kumaanisha territory yetu inatakiwa kuchukuliwa. The pobre, ile utawili, tunaikuwa tunapaini vijana. Mahali akifika hapa, watu wakaacha kunywa pombe nyuma tena. We are going to defend our territory. Alex.